Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Shamsa Ford ambaye tunaona siku kadhaa zilizopita kuna taarifa ambayo imeelezwa kwamba ameachana na aliyekuwa mume wake ambaye wote ni waigizaji wa Bongo Movie. Sasa tukio hilo tunaona jinsi ambavyo Shamsa Ford aliweza kuposti kipande cha video akilalamika kwamba anataka talaka na vitu kama hivyo. Of course ni kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi sana, na wengine wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimewakuta mpaka wakafikia hatua ya kuweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, ila hali kapo yao ilikuwa inapendwa sana mpaka Diamond Platnumz ashaye kuitolea mfano kwamba ni kapo bora sana na yukubali sana. Sasa Mlilo ambaye ndo aliyekuwa mume wa Shamsa Ford ameandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram akimuomba msamaha mke wake kwa yale yote ambayo aliweza kumfanyia. Naomba nikusomea hapa. Akaandika, wanaume ni kukubali ukweli, naomba nikiri hadharani kama ambavyo mwenzangu aliweka hadharani tofauti zetu. Ni kweli nimemkosea mke wangu pakubwa sana, nazidi kumuomba msamaha, ni watoe wasiwasi mashabiki zetu hasa wanaopenda kutuona pamoja, kila kitu kitakaa sawa. Tumeshapeleka ili swala kwa wazazi, ndugu na marafiki wa karibu, nina imani kila kitu kitakaa sawa kwa uwezo wa Allah. Na huyo ni Mlilo ambapo tumeona ameweza kuzungumza hivyo, lakini pia tunaona mastaa wengi sana kwenye mitandao ya kijamii ambao ni washikaji zao, lakini pia marafiki wa karibu wanao pia wameweza pia kutoa maoni yao kuhusiana na haya ambayo yamezungumzwa na Mlilo, au si bwana, kuhusiana na kumwomba msamaha mke wake. Sasa tunaona kwenye upande wa comment hapa Kusa akaweka kopa na kuandika family, na Mlilo akamwambia Kusa na kutegemea kwa katika hili kwa sababu wewe ndio mtu wa karibu. Mwingine anasema kaka, mwanaume hata ukifumania huko kwenye yeti wewe kataa, sema AI. Wewe wapi Mlilo, dunia ya sasa hivi so ya kumwachia mkeo kuna AI wana kikao hujahudhuria, una muda gani sasa hivi ndio hazivunjiki kijinga hivi, kuna AI kaka, wewe sema so mimi walileta Biblia, wewe koma kaka utaachaje mke kiboya hivyo, hata talaka umetoaje kijinga hivyo, wewe kataa mwanzo mwisho au sio? Kwa hiyo kidogo ingeweza kukataa kwamba ni AI ambayo ilikuwa imetokea, kwa hiyo hataki kuzingua hivyo. Mwingine akasema sasa kwa nini alimpa talaka, unafikiri mkeo anajisikiaje kwa kweli, kama kaka Reju, kama kaka Romy Jones. Mwingine akaandika kwamba hakuna talaka. Shabuheti akasema hamna talaka au sio? Sasa akajibiwa hapa na watu kadhaa au sio, akamwambia Kiki ya tamthilia mpya Azam Kete na Ngosha yupo wasanii bwana hawaaminiki. Kwa maanisha pengine labda ili jambo kwa sababu limekuja kwenye mitandao ya kijamii, labda wanafanya hivyo kwa ajili ya kuweza kusukuma tamthilia yao ya Kete au sio? Mwingine akaja hapa akazungumza hichi kitu, ni comrade akasema I pray for you na kuombea, that's how man supposed to answer. Mwingine akasema Jonas, mwingine akasema Allah afanye jepesi polygamist. Mwingine akasema naomba mnyamalize. Good boy, safi kabisa, muonyesha ukomavu mkubwa sana kaka, huja panic na wala hujabwatuka mtandaoni, huu ndio baba sasa. Dada Shamsa, msamehe kakaangu kama wifi na muomba radhi, msiachane tu, tunawapenda bwana, inshallah Mungu awaongoze. Itakuwa ni Kiki, mimi nakwambia ni movie. Akisema hii pengine itakuwa ni movie hadi kumkosea Mungu. Jamani, wanachukulia talaka ni vitu simple sana sasa hivi. Kiki kubwa unakuta movie haina maajabu hata, akimaanisha kwamba yawezekana yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii pengine ni movie au sio inayoendelea. Mwingine akaja hapa akasema nimepumua sasa, mimi nawapenda, mimi sipendi kuwaona pamoja bwana, mtoe kwenye hilo kundi. Mwanaume wa maana sana. Kuna muda mwanamke anasema talaka lakini anataka kuambiwa asikuachi. Wanaume wa kweli tu ndio tukujua. Big up bro, nawaambia shetani apite mbali. Kuna wakati mwanamke anaweza kabekasirika, anataka kusikia kwamba umwambie tu sikuachi. Mwingine akasema mna kila bana kama mataila, mkimaliza mtuambie hiyo movie inaitwaje. Sasa kimsingi unasikia watu hapa wameshashtuka na
kusema kwamba hii inawezekana ikawa ni kiki ambayo inakuja. Yani tunaona kuna tamthilia inaweza ikawa inakuja, na kimsingi kwenye tamthilia inaonekana kabisa kwamba inamuhusu huyu Shamsa4D pamoja na mumewe, kwa sababu tunaona kwa upande mmoja ama mwingine ni kwamba hataki kabisa kuchitiwa na mume wake na vitu kama hivyo, lakini watu wanachukulia hiyo ni kama kiki katika kutengeneza story, au sio? Kutengeneza story kuna namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kupeleka kitu chao mjini, kwa sababu tunaona dunia sasa hivi ni dunia ya attention. Kwa hiyo tunaona watu wengi sana, ukiachana na hii issue iliyotokea Shamsa4D, nikukumbushe tu kuna matukio kadhaa ambayo yaliweza kutokea huko nyuma, au sio? Watu wanagombana, unakuta mtu huyu anagombana na huyu, lakini end of the day bana, kumbe kuna event ama kuna kitu ambacho kinaenda kutokea. Sasa bila kufanya hivyo, watu hawezi kuchukulia jambo lako kiukubwa, watachukulia jambo lako kiwepesi. Na tunaona kwa upande mwingine ndoa za sasa hivi zimekuwa zina changamoto kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba mastaa wamekuwa wakipitia changamoto nyingi, hasa katika kuhakikisha kabisa kwamba wanaikuza sanaa yao, lakini kumekuwepo na vishawishi vingi sana katika tasnia, ambapo tunaona ndoa nyingi zimevunjika, yani uaminifu kukosekana ndani ya ndoa, na hii imeweza kuwakumba mastaa wengi sana, na tunaona ndoa zao zimeweza kuvunjika kwa sababu ya kazi. Unaona, kwa hiyo kuna wakati mwingine kwenye hizo tamthilia unakuta mtu anamkisi huyu, ni kitu ambavyo kiukweli kama una roho ndogo kiukweli unaona kabisa kwamba hapa nampoteza mtu wangu. Sasa kwa upande mwingine kwamba Shamsa4D kuna vitu vingi sana ambavyo ningeweza kuvizungumza hapa kumhusu yeye, kwa sababu nikiangalia kwa upande mmoja ama mwingine ninaona Juma Lokole anasema kwamba alimwambia Shamsa4D kwamba huyo jamaa mwenyewe ulimuiba kwa mtu mwingine, yani manake Shamsa alimuibia rafiki yake wa Magomeni. Inasemekana kwamba yule rafiki yake kama Magomeni, na huyo mwanamke alikuwa ameshazaa na mshikaji, afu mwisho wa siku akamtelekeza na watoto, then akaenda kwa Shamsa4D. Kwa hiyo nasema kwamba yakikukuta sasa hivi ni kwamba ni malipo ambayo uliyafanya kipindi cha nyuma. Yani wanasema what goes around comes around, manake kilichopita kinaweza kurudi tena. Kwa hiyo ukipanda ubaya lazima utavuna ubaya, ukipanda wema lazima utavuna wema, na ndio kilichomkuta Shamsa4D kwamba yeye alimuiba huyu jamaa kwa rafiki yake. Kwa hiyo basi atulie, achutame, asubiri muziki unavyoendelea. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili uandike subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media. Asanteni sana.